Somo letu ni lile lile ambalo tulianza jana. Kichwa cha somo ilikuwa nataka evangelist aweze kutupatia kichwa cha somo. Somo kuhusu maarifa. Ile ni nukta ya kwanza ndani ya kichwa cha somo. Yani teme yetu ni gani? Unajua wakati ya seminar watu wanazungumza, wanaweza wakauliza mahali mtu hakusikia, anaweza akauliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukakuwa na swali unaandika mahali fulani, unaweza ukauliza baadaye unaandika au hapo hapo unaweza ukauliza, kwa sababu kwa kuendelea na kukusikia sio vizuri, kwa sababu hii ambayo tunafanya sio kwetu tu, lakini na kwa vizazi vingine viko nyuma. Amen. Ndio maana inabidi kuuliza, ili kwamba mtu asije akahubiri apokrifa. Apokrifa ni maneno yasiyokuwa na Roho Mtakatifu. Kichwa cha somo. Mama. Asante sana. Namna ya kutumika katika huduma. Evangelist, nabidi unashika sana. Unajua wewe kila siku ya Bwana kitabu ile muda. Ona kidole changu kwako. Wewe mimi na wewe kabisa ni kama Elia na Elisha. Na alafu sitakuacha. Ndio maana ninakuuliza kila wakati. Namna ya kuingia katika huduma. Unajua huduma ni ya maana sana. Huduma ni kazi. Na kama huduma ni kazi, hapa tumesikia kama watu wanafanya resume na baadaye wanakwenda kufanya interview. Wanakufunza jinsi ya kufanya kazi fulani, ili kwamba usije ukakosee kwa kazi hii. Wanataka kusatisfy kazi ambayo wanakwenda kufanya. Kama watu wana wa watu wanajua kutengeneza kazi za mikono, ingelikuwa vizuri Mungu, kazi ya Mungu, watu wajue kuitengeneza zaidi kuliko kazi ya mikono ya wanadamu. Ndio maana tumejifunza namna ya kutumika katika huduma. Kwa Kifaransa wanasema comment travailler dans un ministère. Na chapter ya kwanza ambayo tulizungumzia jana nayo ni maarifa. Tulisoma katika kitabu cha Biblia. Nani atatupatia kitabu kile tulichokisoma? Hosea sura ya 4 aya ya 6. Inazungumzia kuhusu nini? Hosea sura 4 mstari wake wa 6. Hatutasoma, lakini kwa wale ambao walikuwa jana, sitauliza dada Furaha na sitauliza dada Clarice. Na sitauliza mpendwa Foster, kwa sababu wao hawakuweko. Nauliza Bishop Berry. Inasema juu ya knowledge. Inasema juu ya knowledge. Maarifa. Maarifa. Nasema juu ya knowledge au maarifa. Amene. Nikusema watu au taifa la Mungu limepotea kwa sababu limekataa maarifa. Na kwa sababu limekataa maarifa, Mwenyezi Mungu naye anafanya nini? Atatukataa. Atakataa wale ambao wanakataa kujua maarifa. Na ataachilia vizazi vyetu nao wasikue watu wa maana sana. Tukasema watu wengi wanaonekana kuwa na maarifa, lakini ndani yao ni kama mabwati za kibiriti. Ndani yake hamuna miti ile ya kuwasha moto. Kama unaishika tu unataka kuwasha moto, unakutana hamuna kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe ingelikuwa ya maana sana. Uonekane ni kibiriti ya kuwasha moto, na ndani yake wakigusa ndani wakute ile miti. Haleluya. Maarifa ni ya maana sana kabisa. Na tulisema kama maarifa ni ujuzi wa neno la Mungu.
Tukisema mtu ana maarifa, ni kusema mtu huyu ana ujuzi wa neno la Mungu. Hapana maneno. Kuna maneno na kuna neno. Watu wengi wanapoka na maneno. Akaanza kuongea tu hapa, utafikia muda unafunga hata masikio. Ana mdomo mrefu. Lakini ukajumlisha katika yote aliyoyaongelea, hauwezi pata kila alichokiongelea. Lakini mtu wa Mungu inatuomba tujue neno, hapana maneno. Wakauliza maneno ya Kongo anajua, wakauliza maneno ya Rwanda anajua, wakauliza maneno ya Canada anajua, maneno ya Uturuki anajua, maneno ya Suria anajua, Afrika Kusini anajua, maneno ya Tanzania anajua, kila kitu anajua. Na ile yote iko na danganya tu, hakuna ukweli ndani yake. Mtu wa Mungu, kujua habari za ulimwengu sio vibaya, lakini kujua neno la Mungu ni vizuri zaidi. Aleluya. Amen. Na utajua neno la Mungu ni wakati unazoea, unakuwa na uzaidi na uzoea kusoma neno la Mungu. Kama usome, tutapata nukta ambazo tunapata ndani maarifa au ndani tunapata neno la Mungu. Hapa kama vile tulivyoongelea jana, tungali tutazisoma baadaye. Tupate wapi maarifa? Ndio ilikuwa swali kidogo. Alafu tena ninauliza, tupate wapi maarifa? Ni wapi tunapata maarifa? Pastor, tupate wapi maarifa? Kusoma neno la Mungu. Kujongelea watumishi wa Mungu, ndio. Kwenda kumasema. Kushiriki mikutano na maasenyama, maseminars kama na hizi. Kusoma vitabu vya Wakristo. Kusoma vitabu vya Wakristo wengine walio tutangulia. Ndio. Nini tena? Katika masomo ya Biblia. Katika masomo ya Biblia, ni kusoma masomo ya Biblia. Kuna jambo lingine? Nafikiri hizi ni fasi ambako tunapata maarifa. Aleluya. Amen. Hizi ni fasi ambako tunapata maarifa. Alafu, kuna siku moja nilikuwa nikifundisha somo hili. Ilikuwa ni sepaka, unajua imani ya sepaka gisi. Nakoaka kabisa. Iko moto sana. Alafu, wakaniambia, sisi tumejaza Roho Mtakatifu, hatuna haja kwenda kwa shule ya Biblia. Maana watu wanasoma Biblia, wanaenda kwa shule ya Biblia wanachanganyikiwa sana, na wao ndio wanaleta sisas wa sansisi. Kasema ndio una haki. Lakini ni vizuri kuelewa. Kwa sababu hata vitabu hii Biblia ambayo tunayo ilikuwa vitabu nyingi sana. Lakini wakakusanya moja kwa moja, wakaanza kuipima. Ni ya wapi na jaa Roho Mtakatifu, na ya wapi apokrifa. Wakipata vitabu 60 na ngapi, mchungaji? Yote pamoja ya Biblia 60 na 4. Wakati walikusanya vitabu yote ya Biblia 66 livre. Amen. Vitabu ingine yote wakacha. Kisha kukusanya ile, Katolika nayo kafika kasema, hapa sisi tuna Maria, sisi tuna sanamu, sisi tuna ibada za wafu na vitu vingine. Kuna vitabu ina support ile mambo yetu. Nayo wakaweka pamoja. Wakapata vitabu 72. Ndiyo ile Biblia wanaita Biblia ya Yerusalemu. Amen. Siambie watu wasisome ile Biblia ya Yerusalemu. Ni heri kuisoma ili kwamba uelewe wakati yenye Mungu hakuongea. Kuna wakati Mungu alifunga mdomo. Amen. Kuna wakati Mungu alifunga mdomo. Na ndio maana ile vitabu haikushikwa. Sasa ni vizuri kusoma ile vitabu ya apokrifa ili kwamba uelewe sasa, sababu ndani yake mna hadithi na vichekesho tu. Uelewe nazungumza nini. Na zaidi,
hadisi kuhusu Israeli namna gani walishikamata kwa nyakati zile wakati Mungu hakuongea. Sasa kama huna zile habari utaelewa namna gani? Ni heri mtu awe na Roho Mtakatifu ndipo aende soma masomo ya Biblia. Lakini ukienda soma masomo ya Biblia na hakuna Roho Mtakatifu, utarudi tu sawa vile mtu amepata diploma d'etat au licence au doctorat, yoyote vile tu ya geographie ya histoire ya mathematics, hakuna kitu ndani yako kwa sababu hakuna Roho Mtakatifu. Lakini ukiwa umeokoka na unasikia ndani yako huduma ya kutumikia Mungu, mpenda uende soma masomo ya Biblia. Haleluya. Ni ya maana sana, na huko Mungu atakujaza sana. Ndio maana Martin Luther au Martin Luther King alipata ufunuo sababu alisoma. Hangelisoma, sijui kama hii reveye tuko nayo tungeweza kuwa nayo leo. Lakini Mungu alimpitia kwa sababu alijua kila kitu chochote kinapitika ndani ya kuvo. Biblia ilikuwa kitabu kitakatifu. Una si kusema kitakatifu, lakini hakikuwekwa kwa watu wote. Lakini Luther wakati alienda kukigusa akakisoma akajua siri yote iko ndani. Tupo akasema pale, mbona mnatutesa sana? Revolte kaanza, na ndio reveye tuko nayo leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kweli ni heri kujazwa Roho Mtakatifu ukiwa na huduma, uende soma masomo ya Biblia. Lakini usiende soma masomo ya Biblia na hauna Roho Mtakatifu, utakuwa umepoteza muda bure sana. Baadaye tukazungumza matukio ya kukosa au ya kukataa maarifa. Mungu anatukataa na sisi vile vile tusio watumishi wake. Mungu anakataa pia na watoto wetu. Mungu hatajali, vile vile Mungu hajali miaka ya mtu au kimo ya mtu ili kwamba aweze kupata maarifa. Msema hata uko mtoto unaweza kujazwa na Roho Mtakatifu, na vile vile ukatafuta maarifa utayapata. Ukiwa mzee vile vile, ukiwa na mali, ukiwa hauna mali, Mungu hajali ile yote. Kila Mungu anajali ni utayari wa mtu. Je, mtu iko tayari kwa kupokea maarifa? Bwana Yesu asifiwe sana. Ya, ni hapo tulishia jana, na kama basi kuna mtu iko na swali aweze kuuliza ili kwamba tuweze kuingia kwa chapter ya pili ambayo inazungumza maana ya neno minister au huduma. Maana ya neno huduma. Kama kuna swali kuhusu yale tuliongelea jana, mtu anaweza kuuliza ili kwamba tuweze kuendelea mbele. Karibu mpendwa. Asante. Hakuna swali? Ndio. Say something about if you are like you have full of the Holy Spirit, or you became born again, you feel like you have that kind of revival in you, and that is good to go to learn to take those course of theological or whatever theology, something like that. But now there is some time when you look at, you see, where am I going to take theology? Who is going to teach you? Because, as you said, I'm born again, or I'm have that revival. But you read that someone who is teaching you, he's not filled with that Holy Spirit as you're talking about. Sometimes now you are like confused. Because someone who is teaching is not having that Holy Spirit, and you ask yourself, say, what am I going to learn from this person? I don't say that is it everywhere. Maybe you can make that research to know where you are going to take that course, but there's many
people who are teaching theology who are not filled of that Holy Spirit. So what that person is going to give you? What are you going to learn from that person? And that is what sometimes make confusion. Say, theology is like wasting just time. Course like science. Course. Yeah. Yes, you are right. And from that, there's one passage I saw in the Bible, and I was asking myself, why this passage? It's in 1 John chapter 2, 26, where it says that the one that you have, the anointing that you have, the Holy Spirit that you have, will teach you and lead you in everything that you need. And when I read that one, I say, what does that mean? The one that I have in me, he will teach me everything that I don't need anyone to teach me. Mm-hmm. And when I read that one, I was not confused. Because you see outside, you see in theology people, some people, they teach, but they don't have that Holy Spirit at all. And you read in the Bible, it tells you that the Holy Spirit that you have in you. That is John, which chapter? 1 John chapter 2. Yohana wa kwanza. Chapter 2, 27, yeah. Ndiyo, swali yake ni hivi. Mtu anaweza kuwa na Roho Mtakatifu na kisha baadaye anakwenda kusoma masomo ya Biblia. 26:27. Chapter 2. Yes, 1 John chapter 2, 26:27. Okay. Mtu anaweza kuwa na Roho Mtakatifu na nasikia ndani yake mna huduma. Baadaye anakwenda kusoma masomo ya Biblia. Lakini huko watu wanafundisha ni wapagani, hawana Roho Mtakatifu. Sasa yeye anaona kama ni kupoteza muda tu, bure iko kama vile masomo mengine. Na ndio anaona kama katika Yohana wa kwanza sura 2 aya ya 26 mpaka 27 imemwambia kama akiwa na Roho Mtakatifu atamfunza kila kitu. Mchungaji anaweza kujibu hapo. Amen. Amen. Sijue ni naweza kusema Kiswahili si vile utasikia. OK, je vais commencer en français. Je vais commencer par la première question. Ici le pasteur nous a montré là où tu peux acquérir la connaissance. Il a cité premièrement, il a dit la connaissance, on peut la trouver dans la parole de Dieu, ça c'est un. La connaissance, on peut la trouver, dans des enseignements pareils, des enseignements qui nous sont des séminaires. La connaissance, on peut la trouver aussi dans les cours bibliques, les études bibliques. L'enseignement aussi, la connaissance, on peut aussi la trouver là où il y a des séminaires, des serviteurs de Dieu. Là où, par exemple, moi, je ne manque pas. S'il y a, par exemple, une conférence des serviteurs de Dieu, j'aime participer sur ça. Alors, parmi les choses-là, l'un des étapes, il y a aussi le cours biblique. Alors, toi, tu as dit que des fois, les gens qui donnent les cours bibliques, la plupart ne sont pas sauvés. Ça, c'est vrai. C'est pour cela, le pasteur a dit, il faut avoir le Saint-Esprit. Le Saint-Esprit qui est à toi, c'est lui qui va vous aider à comprendre. Parce que les choses du monde, qu'est-ce qu'il faut? Dieu nous enseigne, Dieu peut nous enseigner même à travers les gens qui ne sont pas sauvés. Ça, il faut vraiment que tu enlèves cette confusion-là. Tu peux trouver un enseignement, pas seulement aux gens qui sont sauvés.
Dieu peut t'avoir même un fou pour t'apprendre quelque chose. Et tu vas dire, ah, pourquoi ce fou est en train de parler comme ça? Mais c'est Dieu qui t'avoit, la personne là. Il ne faut jamais négliger dans la vie des personnes. Jamais. Parce que Dieu utilise Dieu, sa façon, la façon dont Dieu travaille. Gisimu wana tumikaka. Haikonjo vile mwanadamu wana tumikaka. Mungu ko capable ya kutumia. Ndani ya Biblia soma, Mungu anatumiaka manjia zote jua kuparle na watu wake. Donc hawezi kunegliger. Donc ile ma institution zenye ziko pale benye bali zianja par exemple. Ce sont les gens benye bali kwa révéler. Unaona? Comme jana aliweza kugusia nasema leo kuma église zetu Afrique bourse inafika kwa église, pasteur anapatia tu watoto wake wale watoto wake. Ce sont les gens qui ils ne sont pas sauvés. Quand il parle à l'étude biblique, c'est rien parce qu'ils n'ont pas le Saint-Esprit. Je vais rentrer à l'autre là, à ta parole là. La Bible dit ceci. Jésus, quand il était avec ses disciples, les disciples ne comprenaient jamais ce que Jésus parlait. Les disciples ne comprenaient pas l'enseignement. Alors Jésus leur a dit, moi je pars, je vais vous envoyer quelqu'un, je vais vous envoyer le Saint-Esprit qui va vous enseigner, qui va vous convaincre, qui va vous aider à comprendre ce que je vous ai enseigné. Donc, c'est-à-dire, pasteur, l'enseignement d'abord et le Saint-Esprit est venu pour confirmer parce que les disciples ne comprenaient pas. Mais aujourd'hui, Dieu nous permet d'avoir le Saint-Esprit avant l'enseignement. Parce qu'il y a, au moins vous, frères, peut-être vous n'avez pas marché dans les chambres de prière en Afrique. Moi, j'ai sillonné, le pasteur connaît, j'ai sillonné les chambres de prière. Les gens te disent, quelqu'un qui te dit, moi, oui, il a reçu le Saint-Esprit. Mais la parole de Dieu, il ne sait même pas lire la Bible, frère. Lire la Bible, le verset même, lire chapitre, quel chapitre, et il ne connaît pas. Ça, c'est un défaut qu'il faut vraiment que nous puissions corriger. Donc, le Saint-Esprit qui est en nous, il va nous enseigner. Et Dieu a toujours préparé les gens pour enseigner les gens. Moi, je ne peux pas comprendre que le Saint-Esprit, oui, le Saint-Esprit peut vous aider, mais il y a toujours quelqu'un qui va vous aider à comprendre. Même la Bible, il y a toujours, Dieu avait toujours mis les serviteurs de Dieu pour apprendre à d'autres personnes la parole de Dieu. Donc, c'est ça un peu ma... Moi, je peux ajouter encore une chose. Cela veut dire que toutes les étapes qu'on vient de citer là, donc, vont de pair. C'est-à-dire, le Saint-Esprit est là, mais le Saint-Esprit est exigé d'avoir quelques connaissances. C'est-à-dire, sans l'éducation biblique ici, le Saint-Esprit, même si tu peux parler en langue, il aura toujours des difficultés. Prenons l'exemple de quelqu'un qui est en train de parler en langue. Ok, mais il parle en français, mais il ne connaît pas le français là. Il est en train de demander encore quelqu'un, comment est-ce qu'on appelle les mots ici, hein? Est-ce que tu dirais que le Saint-Esprit là est faux ou n'est pas faux? Est-ce que tu dirais que celui-ci est, donc il est en train de parler les choses qu'il ne connaît pas? Est-ce que ce n'est pas le Saint-Esprit qui l'utilise? C'est ce que tu diras. C'est parce qu'il n'a pas l'éducation. Et il y a une autre chose. Donc, frère, l'éducation pour acquérir la connaissance, ça, ce n'est pas seulement aller à l'école biblique. Le pasteur a bien cité les étapes. Donc, Ametupatia, ma njia za kupata maarifa.
kuko batu benye habatapata bahati ya kuenda ku masomo ya Biblia. Meka men maasenyema saa hizi usikose. Maasenyema za kukanisa masemine usikose, paske ile njo masomo. Njo masomo ya Biblia yote hiyo. Mama. Akasema tena, okay, leo tutasoma ni wanani wataweza fulani kuhubiri. Eh? Asema, halikuwage mbaibu kama nani mwanamke ataweza kuhubiri njili. Asema, halikuwage. Tulikuwa watu wa mingi, bakusoma tena mimi kwa sababu mtu wa chini, lakini kuna Roho Mtakatifu. Mwangu nasema mimi kuna Roho Mtakatifu, sita nyamaza atasema. Akamaliza, wakasema, mzuri, akasema, please. Nikauli kasema, wanasema wanamke, hapa tawanani hapa taubini. Akasema, hali kuwage, bai minasema, inakatarizo wanakwe kushimama seme, alako bai napasha kuikani. Nikasema, nikasema sasa, usuma mzuri bai. Na miye, niko wapa juna penda, niwe, mtumikie Mungu, niubini. Akasema, hali takuwa, nikasema, soma bai mzuri, utakuta ile neno kusema saa nani wanamke wanapasha kuhubiri. Tena wanamke ni wao mara ya kwanza walikutana na Yesu. Akasema mimi sitakwenda. Akasema na mimi leo sitarudi masomo hii. Alors frère, akasema okay, hakuna shida. Akasema lakini swali ni nita natafanya kama nyumba nitakafuta mabaibo yote ni nani nikamate nijue kama inakuwa hivi. Wakati ninaingia mu maombi ninapata maverse na ninazisoma zile maverse. Sasa vile naweza kuwa jeudi ninapata maverse hata ine tatu. Dimanche sasa naenda kwa kanisa pastor anahubiria zile maverse zenye nilipata sasa nasiafika kwa kanisa. So ile inanielewesha kama Saint Esprit na sinema ninatembea pamoja. Yeah. Haleluya. Ili kwamba elewe ni muda wake wa kuuliza. Kwa sababu tunauliza ili kwamba tuweze kuelewa. Yeah. Na ili kwamba mtu akue na msaada fulani. Kwa sababu wakati unaelewa vizuri unazungumza pasipo uoga. Amen. Amen. Masomo ya Biblia kama vile tuliongea ni heri kukua kwanza na Roho Mtakatifu. Ukiwa na Roho Mtakatifu kule kwenye watakwenda kuongea, Roho Mtakatifu atakuwa na kukonvince. Hii ni kweli na hii ni uongo. Kweli utasimama, lakini uongo utasema kama vile mama alisimama. Unasema unadanganya mwalimu. Naelewa. So that's why my question was you have to know the place you have to go, because like as you said, I took your psychology course when I was in high school, and every time that the teacher says things, is like he convinces you that you have to yourself, use like a selfishness. Yeah, as we say in French, is there. Donc il nous a enseigné sur ma part comment toujours compter sur toi. Je connais donc tu es moi. Moi je dis non. Du coup là on dirait je suis vraiment j'ai dérouté. C'est pas pour moi. Toujours, il nous a enseigné que toi, tu es capable, toi, toutes les choses qu'il il a enseigné. Moi, j'ai dit non, ça, c'est pas vraiment moi. J'ai quitté cette cour-là. Maintenant, il y a un endroit où je suis allé, comme je l'ai dit, théologie. J'avais commencé. Et puis, quand on nous a enseigné, je voyais celui qui nous a enseigné comment, et tout ce qu'il parle, c'est que vous me dites juste le discours. Moi, je dis, qu'est-ce que cela va m'enseigner? Et ça va m'apporter quoi? Ça va me donner quoi? Je ne vois rien que je reçois de lui. Ça, c'est quel cours de théologie. C'est là où j'ai dit qu'après que j'ai la Bible, je vois ici, là, je dis non. Peut-être, pour mieux que je continue à lire la Bible, et le Saint-Esprit-là va toujours m'enseigner, me révéler de plus. C'est une bonne décision.
ni hatua ya mzuri, na ule ule Roho Mtakatifu atakutuma kama vile mama alikwambia, atakuletea opportunities. Sababu Biblia inasema kila tafutae anapata, aombaye anapewa, abishaye mlango anafunguliwa. Wakati unasoma Biblia unatafuta ukweli, na pale ambako hukusikia, Roho ule ule atakuongoza. Utakuwa tu uko natembea, unasikia parole ile yenye hukusikia inaanguka mbele yako na inafunguliwa vizuri, unaelewa. Kuhusu masomo ya Biblia, kuna masomo mbalimbali. Kuna ile ya kupoteza watu na kuna ile ya kuleta watu kwenye mstari. Kwa mfano, masomo ya Biblia ya Katolika, wanafundisha tu imani ya Katolika. Assemblée de Jésus. Wanafundisha imani ya Assemblée de Jésus. Wabranamiste de même. Watemwe de Jehovah de même. Lakini kuna masomo zingine, masosiete biblike zingine, zinafundisha Biblia kawaida. Ah, tunaweza kuonana baadaye ni kupatie ile masomo ambao wanaweza kufuata, ambao utasoma Biblia kawaida kabisa. Unasikia unafika pa nafasi yako. Masomo ya Biblia sio mbaya. Katika Agano la Kale, Elisha alifundisha watoto wa manabii. Fasi ikakuwa kidogo, wakabomoa hema wakajenga kubwa sana. Paulo ndani ya Agano Jipya alifundisha mwaka mbili kwa shule inaitwa Tirana. Na hapo watu wa hapo walikuwa hawaelewe Biblia vizuri. Paulo alikuwa kisha ikana. Yesu Kristo mwenyewe alifika, alipana kuru panda troas panda apana troas aidmi. Wapi panda troas aidmi? Sitepo troas aidmi. Ndizo alianza kupana mafundisho yake mpaka aliondoka. Na hivi leo kuna njia nyingi sasa unaweza ukapata neno la Mungu, lakini ni heri uongozwe na Roho Mtakatifu. Sababu kama huna Roho Mtakatifu utakubali kila kitu. Lakini ukiwa na Roho atakuwa anakufunulia. Huyu anaongea ukweli, huyu anaongea uongo. Na ukiwa na mtu anaongea uongo, ukamwambia unaongea uongo, hawezake kuamini. Sababu sawa vile mwalimu wangu alikuwa anakuambia ifo wewe mimi. Hapana, haifai kukonte juu yako. Konte kama Mungu yuko na kuna mtu mwingine. Unaweza kuuliza. Sababu kila haujui mwingine anaweza kukijua. Yes. Haleluya. Amen. Kuna swali lingine au tuendelee? Tuendelee tafadhali. Nafikiri tunaweza kuendelea. Tuzungumzie sasa maneno au maana ya neno minister. Huduma ni nini? Maana ya neno huduma. Maana ya neno huduma. Neno huduma au minister, the ministry, linatoka katika Kilatini ndani ya maneno mawili. Ya kwanza inamaanisha ministerium. Ministerium, M-I-N-I-S-T-E-R-I-U-M. Ministerium inamaanisha kazi. Ministerium inamaanisha kazi. Ministerium. Ndipo na tablo hapo kabisa. Ministerium. Minister. Minister. R-I-U-M. Ministerium. Yani inaandikiwa ministerium. Kwa Kilatini wanasema ministerium. Inamaanisha kazi. Vile vile natoka kwa Kifaransa wanasema ministre. Ministre inamaanisha mfanya kazi. Ni hapa ndipo wametosha neno huduma au ministeri. Katika Kilatini ministerium inamaanisha kazi, na ministre kwa Kifaransa inamaanisha mfanya kazi. Kulingana na hii definition, kumbe sio kila kazi ndiyo tunapasha kuita kazi.
Hata kwa Canada wanajua ile. Sio kila kazi wanaita kazi. Kazi ni ile inayofanyika siku kwa siku. Aleluya. Wanaleta definisio ya kazi. Kazi ni ile tunafanya siku kwa siku. Ndiyo ile tunaita kazi. Hivi ikiwa mtu anafanya kazi fulani kwa marahaba au siku chache tu, ni kusema hii sio kazi yake au sio huduma yake. Kwa Canada wameita vizuri, there is full time and there is part time. Kuna mtu anakaa nyumbani kama vile mjomba wetu anamuita saini wanataka, na niweza kubaki nyumbani siku tatu hatumiki. Lakini ni mtu wa kazi. Hii sio kazi yake. Mtu mwingine hayukuwapa kwa sababu anatumika from Monday to Friday, sindio? Sindio ile tunaita full time? From Monday to Friday. Tena kuanza asubuhi mpaka jioni. Hii ni kazi yake. Amen. Tukileta kwa huduma, maana huduma ni ile ile ambayo tuko tunazungumzia. Kama unafanyaka kitu part time, that is not your work. Amen. Unafanya tu kwa kufanya, kwa kusaidia kanisa liko mali. Lakini kazi yako sio ile. Ile unafanya full time, that is your work. Hallelujah. Kanisani tuelewe tuko wapi. Tunafanya huduma kanisani. Kama kuna kazi unasikiaka unafanya, but there is time you can do it. Kuna wakati unaweza kufanya, na wakati mwingine unaweza kamata hata mwezi tatu wa kufanya. Lakini kutu kanisani, sikusema umefanya zamu. Hii inamaanisha sio kazi yako. Kazi yako ni hii ambayo ni kila siku unafanya. Usipoifanya unasikia ndani yako unakosa amani. Tuko tunafundisha kuhusu huduma. Namna gani ya kutumika ndani ya huduma na namna gani ya kujua huduma yako. Amen. Usikubali kuitwa jina fulani. Sawa vile ni tabia leo kila mtu akibeba Biblia anamuita pastor. Kuwa na wakati ya kuambia watu sio pastor. Mimi siko pastor. Niko mwimbaji. Amen. Na wapastor wengine wakamwambia pastor, wapastor wengine wakamsalimia pastor. Niambia siko pastor, niko bishop. Niko overseer. Overseer it means the one who is in control of the whole Manitoba or the whole Canada. Anachunguza provinces zote 10 za Canada. Overseer. Unaona, ukamsalimia morning my pastor. I'm not pastor. I'm overseer. You don't know? It is a problem. Na baadaye dini kaleta kitu kingine, kitu ambacho wanavaa. Hii kitu ni kama wanakuvika ili kwamba mfalme wa mbinguni usiingie. Kwa hii kitu inaweza kusababisha usiingie mbinguni, inakuleta mabega. Fanya angalisho. Nafikiri mchungaji wetu anayo, lakini yeye naamini atenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwetu wananunua vitu hii. Wananunua hiyo kitu wanaweka hapa ili kwamba fasi yote atapita wamuite nani? Pastor. Na kuvaa msalaba. Tusitaki kuonekana kwa macho ya watu, lakini tuonekane kwa Mungu. Maana watu kutujua haina faida yoyote. Lakini Mungu akatujua, it is enough. Hallelujah. Amen. So ni vizuri mtu kuelewa kazi yake. Na kama mtu anakuita kwa jina isiyokuwa yako, pata muda ya kuzungumza na ule mtu, I'm sorry. Unaniita hivi, lakini mimi sio hivi. Mimi ni mwimbaji au mimi ni muombaji. Mimi ni nabii. Jambo lingine nafika kwa manabii.
Unajua kama sio kutabiri ndio kukua nabii. Amen. Mtu anaweza kutabiri lakini sio nabii. Nabii nayo ni kazi. Ni sababu tumekosa nafasi ya kufotokopi, lakini kila mtu atapata hii karatasi. Kila mtu aweze kuelewa huduma yake ni wapi na kidole chake chenye anafanya kiko wapi. Tutafanya ile kazi baadaye, hata kesho tunaweza kuzigawa. Nikusema hivi, una sio kuhubiri kuhubiri ndio kukua pastor au kuwa evangelist. Hapana. Sio kutabiri ndio kukua nabii. Hapana. Tutapata muda wa kufasiria kila kitu. Kuna mtu mwingine akamsalimia, jambo shemasi. Ninakuwa nabii. Ninakuwa nabii. Oh, ujue kana ninakuwa nabii. Ninatabiriaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikusema yeye kwake ni plaisir. Ile sio kazi yake. Tutapata muda wa kuzungumzia. Huduma, tuone huduma na cheo tofauti yake. Na tuone kanisa na huduma tofauti yake. Tuzungumzie kuhusu huduma na cheo basi. Cheo, mamlaka. Grade. Grade. Oh, yeah. Ile wana. Yeah. Ranka. Huduma inatoka kwa Mungu. Huduma inatoka kwa Mungu. Yaani tuweke kistari hivi, tuweke cheo huku na tuweke huduma huku. The ministry comes from God. Nafikiri sisi wote tunasikia Swahili. Clarice, are we together? Yeah, I just didn't know huduma. Huduma, that is the ministry. Yes. Huduma means ministry. Yeah. Huduma inatoka kwa Mungu. Na hii ni andiko la Efeso sura 8, sura ya 4 aya ya 10 ya aya yake ya 8 mpaka 11. Efeso. Katrewita onza. Hatutasoma. Tunaandika. Cheo inatoka chini kwa wanadamu. Cheo, ranka, the grade, inatoka chini kwa wanadamu. Yani inapewa na wanadamu. Tukiingia upande wa huduma, huduma haina mwisho. Huduma haina mwisho. Lakini cheo kina mwisho, pia ni cha muda. Nikifasiria hii huduma haina mwisho, inataka sema nini? Kama vile Mungu ni wa milele, na huduma nayo ni ya milele. Unapopewa huduma, hii ni ya milele kabisa. Na mtu anayekuwa na huduma, anapofanya dhambi, huduma haitamtoka, itaendelea. Ila sasa ni shetani anayemuongoza. Na atafanya miujiza na watu watamuelewa. Lakini siku za mwisho ni wale ndio wataambiliwa na Yesu, ondokeni siwajui. Hii ndiyo huduma. Mungu anakupa huduma. Unatumika na hii huduma, unafanya kazi vizuri, hakuna tatizo. Sasa hii huduma ni ya milele. Jinsi Mungu ni wa milele na hii huduma nayo ni ya milele. Ila ukafanya dhambi, na hii huduma haitakutoka. Unaendelea kuwa na huduma. Kama unatabiria utaendelea kutabiri tu. Kama unahubiria utaendelea kuhubiri tu. Kama uko nani utaendelea kuwa nani. Lakini mbinguni siku utafika, utakuja na kanzu ndefu. Furaha linijaka vizuri. Sawa, siku juu ondoke. Haleluya. Ndio shida ya huduma ya. Huduma haina mipaka.
Huduma haina mipaka. Na hili tunaipata ndani ya Mathayo 28:19-20. Mathayo 28:19-20. Haina mipaka. Hii nataka kusema nini? Kwa watu wa madini, kuna kwaka evangelist wa village. Evangelist wa mtaa au wa mji. Evangelist wa province, evangelist wa inchi, na evangelist international. Hii ni udanganyifu wa dini. Lakini kibiblia, huduma is with nobody. Ni kusema kila evangelist iko international, kila mchungaji iko international, kila mwalimu iko international, kila nabii iko international, kila apotre iko international. Hakuna mkubwa, hakuna mdogo. Hakuna evangelist wa village na hakuna evangelist wa province. Ile Paul sema huduma haina mpaka. Okay. Hallelujah. Usitoke Amerika, hivi tuko Amerika leo, ukienda Asia unasema, I was a minister in America, now here I'm no longer a minister. Hapana, kwa Mungu sio hivyo. Wherever you go, you are a minister. Hallelujah. So, I like it. Haifai kabisa kujua kama, mimi sistahili kwa hii kazi nimefanya, hivi hii nimefika hapa basi. No. Ule ule Mungu mwenye kuwa America, ni ule ule iko Afrika, ni ule ule iko Asia, ni ule ule iko Australia. Na ule ndiyo Bwana wetu, ndiye anapana huduma. Kama alikupatilia huku, na kula naweza kupatilia. Na kama alikutuma fasi fulani, ni kusema anajua shabaha iliacha na kutuma huko. Amen. Cheo kina mipaka. Kama uko ministri hapa, haimaanishi kama utakuwa ministri wa Kongo. Hapa. Au Uganda, au Rwanda, au Burundi, au Ulaya. Hapana. Kwa mfano, tulikuja na madiploma zetu hapa. Tunafika hapa wanasema, hatuzijui. Wanapasha kurudi kwa shule. Sasa, mimi nifikiri tu ni kwa Afrika. Kisa jana, tulikuwa shuleni, tulikuwa na mzungu mmoja ni doctor. Doctor wa mili, health. Ni doctor. Nikamuuliza ni mwanamke, doctor, have you already started working? Ukisha kuanza kutumika tayari, doctor. I said, this is Canada, I have to go back to school. Nikashangaa. Anatoka Ulaya. Kumi na wazungu nao tena. Canada inatia watu wote sawa. Unaelewa? Yes. Cheo inakuwa na mwisho. Lakini huduma haina mwisho. Huduma inajenga kanisa na kukamilisha watakatifu wa Mungu. Huduma inajenga kanisa na kukamilisha watakatifu wa Mungu. Huduma inajenga kanisa na kukamilisha watakatifu wa Mungu. Kukamilisha yani tu kufirme. Kwa fermini. Huduma inajenga kanisa na kukamilisha watakatifu wa Mungu. Lakini cheo mara nyingi kinabomoa, kinachanganikisha, na pia kinaleta mafarakano. Cheo mara nyingi kinabomoa, kinachanganikisha, na pia kinaleta mafarakano. Unajua kanisa likakuwa ndani vyeo,
Hili kanisa kubomoka yake ni haraka sana. Yes. Pasta naenda lala. Kesho narudia nasema Jumapili ijayo wataniombea kuwa bishop wa hii kanisa. Wanamuombea, wanaita wachungaji wengine wanamuombea bishop. Pasta naenda na safiri tu naenda kama ni Israel, kama ni Egypt narudia. Nasema siko tena bishop, ninakuwa archbishop. Sasa nilikuwa Misri, nilikuwa Israel, niliona kanisa ya Yesu kwenye kaburi ya Yesu kwenye walimuzikaka. Kwenye Waisraeli walikuwaka. Bo, hivi wataniombea sasa ninakuwa archbishop. Wanaita wachungaji. Wanamuombea nakuwa archbishop. Anatoka, anaenda Australia, anaenda Afrika, anagaulia watu mavazi na chakula, anarudia, anasema, nina kuwa ovasia. Niombee ni kuwe ovasia. Bo. Na zile ranka zote, panumpatia kana masertifika. Ovasia, archbishop, bishop. Ukamsalimia tu pastor, hauko wa ile kanisa. Nda kutenga wa ile kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili kanisa linabomoka. Kanisa ambalo macheo zinapanda wakati kwa wakati. Siku moja Yesu atapiga kwa hii mabega yote na shuka chini. Na hii kanisa halitaonekana katika. Ndio unasikia hawa wametoka, wale wametoka, wale wametoka, wale wametoka. Kanisa inabaki haina tena msimamo. Kwa sababu cheo inafanya kazi. Kupata cheo sio dhambi. Bali ukitumikisha vibaya, ndipo inageuka dhambi. Cheo sio mbaya. Cheo kanisani sio mbaya. Amen. Hata kwenye kwaya, kuna mtu anatumia ile cheo anampatia chef de coran. Au msimamizi ya kwaya. Basi, inakuwa yasa kutembelea watu wengine kukichwa. Kwa lugha zingine chef, maana yake mtumishi. Unatumikia watu wengine. Amen. Amen. Kutumikia watu wengine. Wafate mfano wako. Uwe tayari kusikiliza watu. Hapana watu kusikiliza yale ambao unaleta kwa oda. Hapana. Amen. Tusikilize sasa huduma na kanisa. Huduma na kanisa. Mbele tulizungumzia huduma na cheo. Sasa hapa tunakwenda kuzungumzia huduma na kanisa. Ndiyo, tunakompare huduma na kanisa. Unaweza atia hivi, huduma, kanisa. Unatia huduma, cheo. Ile mapoezi na kusaidia. Unaweza huduma nini, kanisa. Kompare. Huduma, kanisa. Tuzumzie huduma na kanisa. Au tufanye comparison ya huduma na kanisa. Huduma ni kiungo cha mwili wa Kristo. Kiungo cha mwili wa Kristo. It is part of the body of Christ. The ministry is part of the body of Christ. Kiungo cha mwili wa Kristo. Huduma. Kiungo cha mwili wa Kristo. It is part of the body of Christ. Mwili, kanisa ni mwili wa Kristo. The church is the body of Christ. Musikiliza hapo vizuri. Huduma ni kiungo. It is part of. But the church is the whole body of Christ, to a part of it.
Sawapashi kujipiga kifua. Kama siku ile kanisa haitaendelea. Uko kiungo. Haleluya. Hata pastor akasema, unaona mimi kama siku hapa, ili kanisa halitakuwa. So, wakati ulikuwa hujazaliwa, kanisa halikukua? Ilikuwa. Mchungaji, kanisa halikukua? Ilikuwa. Philadelphia ilikuwa. Haleluya. Amen. So, kwa kweli, sisi kama huduma, hatuna cha kushipigia kifua. Ndiyo. Maana tuko kiungo tu cha mwili wa Kristo. Tuko kiungo cha kanisa. Huduma ni mtoto wa kanisa. It is a child, son or daughter of the church. Huduma ni mtoto wa kanisa. Umezaliwa ndani ya hili kanisa. So you are a daughter, you are a son of this church. Lakini kanisa ni mama wa huduma. Kanisa ni mama wa huduma. Wa Korinto wa kwanza 12 kuanzia 12 kufikisha 26. Kanisa ni mama wa huduma. So First Corinthians 12 verse 12 up to 26. So ukiwa kanisani, jua kanisa ndio mama, wewe ni mtoto. Haleluya. Huduma haiwezi kufanya kazi ya mwili mzima, sababu ni kiungo tu. Wakorinto wa kwanza sura ya 12 mstari wa 12 aya yake kufika kwa 26. Nikisema kama una haukusikia vizuri, nyosha tu kidole utarudia. Sawa, niko hapa kwa ajili yako. Kama ungelikuwa hapa hata mimi singelikuona. Chapitre 12 verset 12 jusqu'à 26. Ya tulikuwa tunasema kama huduma haiwezi kufanya kazi ya mwili mzima, sababu ni kiungo tu. Huduma haiwezi kufanya kazi ya mwili mzima. Hapa kuna matatizo mazito sana. Pastor, you are not supposed to do everything in the church. You have to dispatch to other people. Tusifanye kama vile nchi zetu zinafanya. Nimesema hivi. Huduma haiwezi kufanya kazi ya mwili mzima, kwa sababu ni kiungo tu. Na nimeanzia kwa pasta nikisema, hiyo msiandiki, hiyo niko na fasiria tu. Nimesema hivi kama pasta, usibebe kila kitu kwa kichwa chako. Utakufa, tutakuzika. Vrema. Dispatch. Huyu mpatie kazi, ule mpatie kazi. Usiwe kama Museveni anasema, I have not yet seen any person who can lead Uganda. 30 years iko president, iko anaongoza, anasema hajakupata mtu bado anaweza kuongoza Uganda. That's so lying. He's still the one kuongoza Uganda. Dictator. Naona. Sio yeye mwenyewe tu. Na bidi sasa watu wanaweka kidole. Maana kaongea unaletea watu wengine kelele. Huduma haiwezi kufanya kazi ya mwili mzima, kwa sababu ni kiungo tu. Tulikuwa naleta mfano kwa mchungaji. Anapofanya kazi kanisani, patia watu wengine wafanya kazi. Dispatch. Sasa ukabeba yote utakufa mara moja. Na ukisha kufa, watoto wako ndio watahangaika. Wengine wanaendelea kuishi. Kile wani nakupenda. Basta asuku tutufanya hivi.
Ndugu Fosil, utafanya hivi. Mashauri ni kila siku. Wewe ni fimbo tu kila siku. Wewe ni na Kiza. Ndugu Kiza, wewe utafanya hivi. Haleluya. Hiyo ni vizuri. Niwaambia kama tumepata mchungaji mzuri. Kuna mwingine anahubiri kuanzia January up to December. Ni anahubiri tu. Hakuna mwingine anaweza kuhubiri. Yeye ndiye alipatia ka two sentence spray. Hakuna mwingine. Ile kanisa inakufa. Tunaweza kuiona kwa jengo, but there is nothing inside. Inabidi kupatia watu wengine. Maana kesho utaondoka, tuko hapa ni kwa muda. Kesho utaondoka, nani ataendelesha kanisa? Lakini mchungaji akajua kupatia huyu, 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 kila mtu kazi. Mtu hataogopa tena. Unajua kama it is the first time wanakupatia kazi, midomo inabanaka. Unakosa utaongea nini? But when you are used, unaongea. Unasimama unaongea. Sasa mchungaji hapanake opportunity kwa kanisa. Tunatoka tunaenda kwa kanisa lingine kutembea. Mashauri simama. Ndaongea nini na unifundishake? Nitaongea nini? Ninaanza ongea kwetu wanaita chanana. Yaani vitu siokuwa na maana, vitu ya kitoto. Nonsense. Watazarau nani? Mchungaji, mchungaji. Mchungaji. Akusanishaga wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kwa kweli huduma haiwezi kufanya kazi ya mwili mzima. Ni sharti hii huduma ijue kama ni kiungo cha mwili. Yes. Niko na swali juu ya Wakorinto. Ni iko sehemu ya huduma ama kanisa? Hiyo iko kwa kanisa. Kwa kanisa. Kanisa. Kanisa kama mama wa huduma. Wa huduma. Halafu kwa comparison ya mwisho kuhusu kanisa, kanisa lina kazi zake maalumu. Kanisa lina kazi zake maalumu. Ubatizo, kubariki ndoa, meza ya Bwana na kadhalika. Kanisa lina kazi zake maalum. Ubatizo, kubariki ndoa, meza ya Bwana, trois points de suspension, ndio kadhalika. Ni kusema ukiwa huduma, kuna kile unaweza kufanya na kuna kile hauwezi kufanya. Lakini kanisa inafanya zile kazi zote. Kwa nini? Sababu inakusanya huduma zote pamoja. Kanisa lina kazi zake maalum. It has their special deeds. Like baptism, matrimony, holy matrimony, and the holy communion. And so meza ya Bwana, meza ya Bwana, kombe baada na tie trompe de suspension na manisha na kadhalika. Haleluya. Basi ni pale tumemalizia maana ya neno ministry. Kama kuna mtu anaweza kuuliza, hawezi kuuliza sababu tunakwenda kuzungumzia aina za huduma, na hii ndiyo moyo wa somo. Aina za huduma. Sort of le sorte de ministère. Type of ministry. Type of. Specific. Special. Kuna mtu ana swali kuhusu maneno ya maana ya neno ministry? Kama kuna mtu ana swali kabla tujaingia kwa moyo wa somo, anaweza kuuliza. Nafikiri tunaendelea.
Amen. Chapter ya tatu, aina za huduma. Sorts of ministries. Aina za huduma kwa Kiswahili na kwa Kiingereza tutaita sorts of ministries. Les sortes de ministères. Aina za huduma. Aina za huduma. Sorts of ministries. Les sortes de ministères. Kuna aina tatu. Aina tatu za huduma. Moja, huduma kama kundi. Hii ndio huduma ya kwanza. Huduma kama kundi. Kwa Kifaransa tunaita ministère type association. Ministère type association. Ministry type of association. Huduma kama kundi, hiyo ndio ya kwanza. Ya pili, huduma kulingana na Efeso 4:11. Huduma kulingana na Efeso 4:11. Ile ndio ya pili. Ya tatu ni huduma nyingine au huduma zingine. Ya kwanza tumezungumzia huduma kama kundi au ministry type association, ministry type of association. Au na ya pili tumezungumzia kuhusu huduma kulingana Efeso 4:11, na ya tatu huduma zingine. Nifasirie basi huduma kama kundi. Hii ni muungano ya watu. Kuanzia watu wawili mpaka wanapatana kutumikia Mungu pamoja wakiwa na maono mamoja, pia wanakuwa na lengo moja. Nikusema huduma kama kundi ni muungano ya watu. Inaanzia watu wawili. Kusema kuanzia watu wawili ndio wingi na inaanza. Wanaweza kupatana kutumikia Mungu pamoja, wanakuwa na maono mamoja, na wanakuwa na lengo moja. Maono, that is vision, and lengo, it means objectives. Vision and objectives. So it means what? The ministry as type of association, it is a group of people from two. It means they can be many. So these people, they make a partnership to serve God together, having same vision and same objectives. Kwa mfano, kundi moja inaweza kukusudia wataanze kusaidia watu wafungwa, na wapelekea chakula, wanawapelekea mavazi, na kabla hawajawapatia ile vitu wanaomba Mungu, wanawafundisha neno la Mungu, na watu wengi wanatoka kwenye jela wanashuhudia Mungu kazi kubwa ambayo amefanya. Hii ni huduma ya type association. Tunaona bonk, nafikiri kuna watu wengi walisikia bonk, Renard Bonk. Renard Bonk hakukua yeye mwenyewe, kulikuwa na watu walikuwa wanatumika na wao. Sasa ni yeye walikuwa wanamtuma kwenda kufanya injili. Huduma ya Renard Bonk ilikuwa ya type association. Hakuna kitu kipya chini ya jua. Nikisema tikisoma Ecclesiastes sura ya kwanza kuanzia 9 mpaka 10,
itatufundisha vizuri. Inamaanisha nini? Bonke alikuwa Ulaya. Na wakati alikuwa Ulaya, akafunuliwa kuhusu Afrika. Wakati alifunuliwa kuhusu Afrika, gisi Afrika iko nasukuliwa na damu. Akajiuliza inamaanisha nini? Ndipo akaambia kundi alikuwa anatumika nalo. Halafu watu wa Mungu wakamfunulia wakamwambia ni shetu ingia Afrika. Na hii ndio inaleta reveye sana kuhusu Afrika. Lakini sasa kabla Bongi aweze kuzungumzia Afrika, watu wengi walipata maono nyingi kuhusu Afrika. Hapa Belgium au Belgique, wakati waligawanyana Afrika, na ya Afrika ni gato, na ya gato pizza. Huyu jamani ndio ananiuliaga pizza. Mpendo, unaona gisi pizza na gauli waka vile? Ndio kado, ndio gisi Afrika na kwa kumeza ya wazungu. Umeelewa? So na hii inakuwa maparti parti. Kila mtu anaweza kuchukua yake. Ni vile Afrika iko kumeza ya wazungu. Na kwenye waligauliaka ni hapa Belgique. Berlin. Amen. Wakati wako wanagawanyana Afrika kama vile gift. Gato mnaita nini kwa Kiingereza? Cake. Mwanamke mmoja akasema, lakini mnagawanyana hawa watu inchi zao sawa vile cake. Naona kule mbali Mungu anakwenda kusafisha hili hizi taifa kwa damu. Na watakuwa wahubiri wa kweli. Ninyi mtatupa injili, lakini ni wao wataleta injili kwetu. Ule mwanamke wakamchoma kwa acid, akafariki hapo hapo. Ili kwamba sisikilikana kete. Mtu wa Mungu Aidina Bala ndiye mwanzilishi wa FEPACO. Alitembea juu ya maji. Mungu alimzungumzia kitu hiki. Wazungu wakamwona tena na amsha kile kile. Wakafanya nini? Wako wengi walipata reveye juu Afrika. Na ndio maana tunafanya kazi leo katika nchi za wazungu. Yesu. Na tungali tutatembea. Usiogope. Kwa sababu reveye sio ya leo. Hakuna siri chini ya jua. Kila kimefichwa chote kitafunuliwa. Kwa nini? Wazungu hawakutuma wamisionere kwetu. Walituma wakomersan. Wazungu, ninarudilia hivi. Wazungu hawakutuma wamisionari kwetu kutufundisha neno la Mungu. Walituma watu gani? Wa businessmen. Ndio maana walifunza babu zetu wakawambia, heri wa maskini maana wao wataenda mbinguni. Rele pauvre. Heri rele pauvre puisque ils iront au ciel. Ils hériteront le ciel. Babu zetu walikuwa matajiri sana. Kiti anaikalia kiti ya oro. Kiatu yake ni ya oro. Nyumba yake yote inajaa oro. Na wanamuonesha hivi tutasababishwa siende mbinguni. Kwa kila kitu. Walikuwa na nyumba za misonge, lakini walikuwa na kila kitu cha ajabu kwa nyumba. Chungu ya o, sahani ya o, kijiko ya o. Mzungu anaona anashangaa. Anatupa Roho Mtakatifu. Analeta injili ya Mungu. Hakuna siri chini ya jua, lakini Mungu alifunulia watu wake. Na leo tuko tunahubiri injili. Zamani mweusi angeweza kusimama anataka kuhubiri injili, wanamuua mara moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen.
Hii ilikuwa ni huduma kama kundi. Tuzungumzie kuhusu tunazungumzia tu kuhusu huduma kama kundi. Mfano wa pili ni huduma ya Mnazarayo. Huduma ya Mnazarayo tunaipata katika Marko 3. Huduma ya Mnazarayo. Nazarayan. Le ministère du Nazaréen. C'est le point de le iko ni mfano chini ya huduma ya kama kundi. Okay. Marko sura 3 13 mpaka 19. Kama tunazungumzia Mnazarayo au Nazaréen, tunazungumzia Yesu Kristo. Nazaréen. Ndio. Kwa Kiswahili tunamuita Mnazarayo. Kwa Kifaransa tunamuita Nazaréen. Kwa Kiingereza sijui. Nazarayo. Mnazarayo. Nazareti. Au Mnazareti. Aleluya. Kama tukizungumzia ile huduma ya Yesu Kristo, Mnazarayo ni kusema Yesu Kristo. Walikuwa wanamuita Mnazarayo mara nyingi. Huduma kama kundi silo jambo la kushangaza leo. Ni jambo linalojulikana karibuni miaka 2000 imepita. Tunapenda kutaja mfano mmoja wa huduma iliyojulikana kwa jina la huduma ya Mnazarayo, ndio Yesu Kristo. Huduma hii ilikuwa na taratibu nzuri sana ambayo watu leo wanatakiwa kufuata au kuiga. Hii huduma ilikuwa inapangwa vizuri sana, ni inatuletea administration mzuri sana kanisani. Kama tunasoma ile Marko 3:13 mpaka 19, wanataja namna gani Yesu alitumika na mitume. Utakutana hapo juu kuna Yesu Kristo, ndiye kama alikuwa president, kiongozi mkubwa. Chini yake kulikuwa administration. Administration kulikuwa Petro na Yohana na Yakobo. Aleluya. Uongozi wa juu au kichwa ilikuwa ni Yesu Kristo. Administration ilikuwa watu watatu. Petro, Yohana na Yakobo. Kwa Kiswahili wanawaita wana wa ngurumo. Ni kwa sababu wao ndio walikuwa na administration. Kwa Kifaransa wanaita le fils de Boanerges, kama ninakumbuka vizuri. Wana wa ngurumo ni walikuwa ni hao. Chini yake kuna kwa kupanga watu kwa ajili ya ukula. Alikuwa Filipo na Andrea. Chini yake kulikuwa finance. Yuda, Maria Magdalena, Janne mwanamke wa chiza. Kuna chiza hapa? Iko? Na kulikuwa Suzana. Hao ndio walikuwa charge na finance. Kulikuwa wengine, huduma nyingine ilikuwa charge na usafirishaji. Aleluya. Pastor, unaweza kuanza kwa mwanzo? Mwanzo ilikuwa kichwa, yani president, kiongozi mkuu ilikuwa ni Yesu Kristo. Tunashuka chini, tunaingia kwa administration. Tulikuwa na Petro, Yohana na Yakobo. Na hii tunayahakikisha ndani ya Mathayo 17:1-2. Administration of the three people. We get it in Matthew 17:1-2. Mark 3:13-16. Hii ni administration ya Yohana, Petro na Yakobo. Tunashuka chini, tunaangalia utaratibu kanisani, kupanga watu na kukula. Kupanga watu na kukula. Ilikuwa ni Filipo na Andrea. Nikusema restauration na protocol ilikuwa chargé na Filipo na Andrea. Tukiona finance,
ilikuwa chargé na Yuda. Yuda, Maria Magdalena, Jeanne mke wa Chize na Suzana. Na hii tunayahakikisha kwa Luka 8:1-3. Luka 8:1-3. Yohana 12:4-6. Luka 8:1-3. Yohana 12:4-6. Ilikuwa ni finance. Usafirishaji tunaipata ndani ya Luka 19:28-40. 28-40. Luka 19 hapa tukutuko usafirishaji. Ndiko huko? Si hapa kwenye usafirishaji. Eh. Luka 19 28-40. Na? Yohana alikuwa ngapi? 12:4-6. Hii ndio ilikuwa organigram ya Mnazarabu. Hii ambayo tumepata hapa ndio. Sasa utaisoma katika Luka 19. Ni sharti kanisa lifuate mfano mzuri kupanga. Kila mtu awe nafasi yake. Kila mtu awe nafasi yake. Na kila mtu akiwa nafasi yake, kanisa kutakuwa vurugu. Haleluya. Tunaingia kwa huduma kulingana na Efeso 4:11. Kile ni nukta ya pili sasa. Chini ya aina za huduma. Huduma kulingana na Efeso 4:11. Efeso 4:11. Kulingana na somo hili, tunakuta huduma tano zifuatazo. Nikisema kulingana na Efeso 4:11, tunasoma ndani huduma tano zifuatazo. Huduma tano zifuatazo. Ya kwanza, mtume, apostle. Ya pili, nabii. Ya tatu, mwinjilisti. Ya nne, mchungaji. Na ya mwisho, mwalimu. Tarudilia tena. Ya kwanza, mtume. Ya pili, nabii. Ya tatu, mwinjilisti. Ya nne, mchungaji. Na ya mwisho, mwalimu. Huduma tano. Kuzijua ni vyepesi sana.
Haleluya. Huduma hizi Mungu amezitoa kwa kanisa kuendelesha kazi yake. Vile vile, huduma hizi tunazilinganisha na vidole tano vya mkono ambavyo vyasaidia kuosha mwili mzima. Nimesema hivi, huduma hizi Mungu amezitoa kwa kuendelesha kazi yake. Kwa Mungu alizileta kwa kuendelesha kazi yake. Ndiyo maana ya huduma hizi. Vile vile tunazilinganisha na vidole tano vya mkono kwa kusaidia kuosha mwili mzima. Huduma hizi Mungu amezitoa kwa kuendelesha kazi yake. Vile vile huduma hizi tunazilinganisha na vidole tano vya mkono vinavyosaidia kuosha mwili mzima. Na hivyo huduma tano hizi zasaidia kukamilisha watakatifu wa Mungu. Huduma hizi tano zinasaidia kukamilisha watakatifu wa Mungu. Kwa hiyo ni huduma. Tumesema hivi. Kwa ya pili ni huduma kulingana na Efeso 4:11. Tukaifasia tunasema kulingana na somo hili tunakuta huduma tano zifuatazo. Mtume anaandika hizo. Aha, sasa niko nazungumza nikisema huduma hizi Mungu amezitoa kwa kuendelesha kazi yake. Vile vile huduma hizi tunazilinganisha na vidole tano vya mkono ambavyo vyasaidia kuosha mwili. Hivyo huduma tano hizi zasaidia kukamilisha watakatifu wa Mungu. Note bien. Huduma hizi zote tano mpaka leo zinafanya kazi. Hakuna ile imekufa au kuoza. Vile Mungu ni wa milele na mambo yake yote ni ya milele. Note bien. Huduma hizi zote tano mpaka leo zinafanya kazi. Hakuna ile imekufa au ile imeoza. Kama vile Mungu ni wa milele na kazi zake zote ni za milele. Ile nukta ya kwanza katika note bien. Nukta ya pili katika note bien. Katika huduma hizi hakuna kubwa au ndogo. Katika huduma hizi hakuna kubwa au ndogo. Iliyo kubwa ni ile inayotumika kwa uaminifu mbele za Mungu. Iliyo kubwa ni ile inayotumika kwa uaminifu mbele za Mungu. Kulikuwa note bien, nukta mbili chini ya note bien. Note bien ya kwanza, huduma hizi zote tano mpaka leo zinafanya kazi. Hakuna ile imekufa au kuoza. Kama vile Mungu ni wa milele na kazi zake zote au mambo yake yote ni ya milele. Note bien ya pili, katika huduma hizi hakuna kubwa au ndogo. Iliyo kubwa ni ile inayotumika kwa uaminifu mbele za Mungu. Amen. Amen. Nikusema tuko tunazungumzia kuhusu huduma kulingana na Efeso 4:11. Inasema kama inalinganishwa na vidole tano. Amen.
kwa kujua hizi huduma utaangalia mkono yako ya kuume vidole tano. Ya kwanza ni mtume. Amen. Huduma ya kwanza ni mtume. Hii kidole inamaanisha mtume. Nitafasiria maana yake baadaye. Hii kidole inamaanisha nabii. Nabii ndiye anakuja wa pili, ndio tuliongea. Hii kidole inamaanisha evangelist. Baadaye hii kidole inamaanisha mchungaji. Na baadaye hii kidole inamaanisha mwalimu. Amen. Kazi zake ni gani? Kazi zake tutazipata mafasirio wakati tutagawa karatasi hii. Wakati tunagawa karatasi hii tutajua maana ya kazi ya kila huduma. Tufasirie kidogo. Huu ni nabii. Huyu ni mtume. Huyu ndiye anasimika misingi ya imani. Anaanzisha, nikusema anaenda fasi ambako bado hajawahi kufanya injili. Anahubiri injili pale. Anasimika imani. Labda nilete ilustrasio kidogo kuhusu kusimika imani. Mama yangu ni wa Sepake. Ule kabisa wa ndani. Sasa sisi tulizaliwa wakati nchi yetu inaitwa Zaire. Na wakati nchi inaitwa Zaire, ikafika muda tunaona wanatuambia wametuletea wakombozi. Wakombozi wameingia. Wakati wakombozi wanaingia, sasa wanatuambia na wanabadilisha na nchi ya jina ya nchi, na pesa inabadilika na bendera wanabadilisha. Kila kitu kikafanyika. Hiyo ni wakati Kabila, Laurent Kabila ameingia na kuwa president. Sasa wakati wanabadilisha kila kitu, ilikuwa Zaire wanasema inakuwa Congo. Sasa ilibidi na ma institution mbalimbali ziweze kubadilika. Kama association yako ilikuwa association des enfants au Congo, au Zaire, inakuwa sasa association des enfants au Congo. CBZ ikakuwa ingekuwa CBECO, si ndio? Ile wakati ilikuwa CBZ. CBZ ikachange ikakuwa CEPAC. CEPAC. Mama akasema 666 anaingia. Walisemaka siku mnaona wanaanza badilisha majina tu, mwiyo kama 666 anaingia. Tulikuwa watoto, tukaambia mama, leo amefariki, angelikuwa ningelicheka na yeye. Tukaambia mama, hapana, wamebadilisha tu inchi, jina ya inchi. Sasa ninyi hawezi kuendelesha na Zaire. Ijapokuwa leo tuko kwa Kongo. Sasa watoto ninyi waangalie mbali. Huyu ni mnyama anaingia. Nataanzia kanisani. Amebadilisha jina ya kanisa. Leo jana ilikuwa Sepeza. Leo inakuwa Sepat. Mimi nitawaki Sepeza. Hii ni kosa ya nani? Mchungaji. Nakupata muda ya kuzungumza na mtume. Vile vile ni kosa ya mtume wa Sepake mwenye alikuja. Yeah. Kawambia Sepeza itaendaka mbinguni. Kumbe iko na wadanganyi. Aleluya. Hata katika kanisa hili, kama mtu anawaambia kama Philadelphia itaenda mbinguni, anawadanganya. Philadelphia itabaki hapo. Chiza. Philadelphia itabaki hapo. Lakini wewe utakwenda. Amen. Mchungaji atakwenda. Amen. Maana sisi ndio kanisa, sio Philadelphia. Mama akasema mimi nitabaki Sepeza. Sitaki kukua
Alléluia. Nous sommes mutume anaposimika misingi kuibadilisha ni vigumu sana. Katoliki ina matatizo leo. Wanashindwa gisi ya kubadilisha vitu. Huyu ni mtume. Baadaye kuna kuja nabii. Huyu ni kichwa, ni kinywa cha Mungu kwa kanisa. Nabii ni kinywa cha Mungu kwa kanisa. Mungu anazungumza, akitaka kuzungumza na watu wake anapitia nabii. Evangelist. Huyu ni mguu wa kanisa. Kanisa halipashi kutembea. Ni huyu ndiye anakwenda kutafuta watu. Nikisema first evangelist sio hapo. Wanawashauri, fasi yako sio hapo. Sasa mwaibu laya tatembea wapi? Asante sana. Ile swali itakuja baadaye. Evangelist ni shota hende kutafuta watu. Ahubiri, first evangelist sio kanisani lakini ni nje ya kanisa. Mchungaji. Wakati evangelist ameleta watu, mchungaji anafanya nini? Anachunga. Aleluya. Amen. Ya mwisho ni mwalimu. Kazi ya mwalimu ni kufungua masikio, kufundisha. Aleluya. Yeye anafundisha na fungula masikio ya watu. Sasa kila mtu asiposikia au kujua kazi yake, watu wanampiga. Muda wetu umekwisha. Tungeliweza kufasiria kindani kabisa kazi za kila mtu. Sababu watu kila leo wanaingiliana, huyu anaingilia mchungaji, huyu anaingilia evangelist, huyu mtu anakosa nafasi yake. Tuna dakika mbili ya maswali. Siku nyingine mchungaji atatupatia nafasi ya kuzungumzia hapa kwenye tumefikia, ili kwamba tufasirie kila huduma. Amen. Ah, dakika mbili kwa ajili ya maswali ili tuweze kumalizia. Asante. So can anyone have two laws, pray two laws in the church? Like, can you be mutume and then nabi, or can you be mwinjilisti and mchungaji, or you have to? You can just have one. Ah, hatukuwaki. Ni roho ndiye anagawa. Na hii hawachague kwa sababu ulisoma sana. Anatafuta wale wasiokuwa na maana